kupita, mimi ni mzazi wako. Na hakuna shikio aliwezi, ndewe aliwezi kupita shikio hata siku moja. Baba nimeteleza, nimeteleza. Ukaanguka? Pole basi. Si kuangua pule baba, si mzaa, ni jambo serious baba. Basi si unieleze, mimi nitakwenda kunywa kahawa bwana. Kuna tukio limetokea baba mbaya sana la... Tukio gani ambalo hilo ukinieleza mimi mzazi wako? Ikiwa ninaweza kukusaidia nitakusaidia. Na ikiwa ni tukio la kwenda wewe ukafungwa umefanya makosa, basi sitakusaidia. Ni accident baba, ni ajali imagine zikitumetokea mbati. Sasa wewe uje umia popote accident hiyo na inatokea na wapi? Kama unataka kuniambia mimi ndio basi nitakwambia basi, nitakwambia basi. Ah. Nini bwana? Usiweka shangazi yako bwana. Ah, niambie. Baba kuna mali imefanya makosa kidogo bila kujua. Ya pesa? Umeua? Si kuwa baba, ni hali tu imetokea, hali mbaya baba. Kwa hivyo wewe unataka kuniambia mimi ni zangu? Naomba nikwambie basi baba. Niambie basi. Ni kweli baba, nimemaliza form 4 baba anavyojua. Hiyo habari za klasi form 4, form 5 ngapi ni zako hizo? Mimi sitaki kujua. Ni msichana baba, ni msichana, ni msichana baba. Amekupenda? Kupendana si vibaya. Nimemtia mimba kwa bahati mbaya. Ndio huyu hapa yuko na mimba yangu. Na kwa school yako class 8. Huyo. Bahati mbaya lakini baba, bahati mbaya. Ala. Mlikuwa mkionana ujuga bahati mbaya. Ilikuwa siku ya kwanza tu baba, first day. Hata mwizi akiiba siku ya kwanza upigwa akasema ninaiba leo tu peke yake. Baba. Baba shida ni kwamba babake ni jeshi, mwanajeshi atakuniua baba. Mbona nisaidie baba? Babake mwanajeshi. Nyumba ishaingia. Nuksi hii tayari. Mama, babako mwanajeshi wewe? Ndio. Yuamiliki bunduki. Sijui niwafiche mvunguni yuaje saa ngapi babako? Sasa fanya hivi mwanangu. Yeye na wanajeshi sheria pia ziko. Mamangu miaka mingapi yeye? Niko na 15. Basi kafungwe mwanangu. Ah baba! Ah mazelo utakimewa wewe. Utakifua.